Kama unaona mtu mwenye unaona haja uleo ama haja uwe, nataka uinue mkono. Naomba tafadhali kujeni. Mzijana. Huyu hapa na smile huyu. Wewe uko na nywele fupi wewe. Naomba tafadhali nikiwatuma kuniletea kitu mnaniletea mbio mbio. Uende uliletee mwanaume ameoa. Niletee mwanaume ameoa. Kama unaona kijana karibu na wewe, unaona huyu haja olewa ama haja oa, tafadhali mwambie, inua tu mkono kama ako karibu na wewe. Kama unaona mtu mwenye unaona haja olewa ama haja oa, nataka uinue mkono, nataka kuangalia, nataka kuona upande. Kuna watu hapa hawaja olewa, hawa hapa hivi. Naomba tafadhali kujeni, pole pole tu. Sindio? Mami wamesema mwamke. Mzijana. Huyu hapa na smile huyu. Wewe uko na nywele fupi wewe. Hata unasikia kina mami wanajua. Naomba tafadhali nikiwatuma kuniletea kitu mnaniletea mbio mbio. Sawa sawa. Nikikutuma unaleta mbio mbio. Sawa sawa. Na unakalia kiti. Nikikutuma unakimbia unaleta na unakalia kiti chako. Sawa sawa. Are you ready? Haya. Naomba tafadhali enda uniletee simu ya kabambe. Nije, enda urudisha simu kwa wenyewe. Wasichana, muko tayari sasa? Mumeelewa kanaenda vipi, si ndio? Haya. Kama uko tayari, naomba uende uniletee wallet ya mwanaume. DJ shika. Tafadhali endelea kuzunguka zunguka hivyo. Endelea tu zunguka hadi upate wallet, sawa? Wallet. Usahau kama DJ yako na wallet pia. Haya. Wasichana. Kina mama Naomba tafadhali wasichana. Kuna kitu ngumu zaidi kupata hapa. Kama uko tayari, naomba uniletee miwani ya macho. Usivae miwani ya wenyewe. Unaona kasichana kameenda kamechukua miwani kanakimbia tu. Rudi tu. Haya. Ya mbio haraka sana. Nataka uende ulete kijiko ya kusafi chakula. Mwenye amekosa mwekea chakula extra. Haya. Mkiwa tayari, uko na simu, uko na wallet, uko na miwani, umepokonya watu. Mkirudisha hizo, naomba tafadhali uende uniletee. Mnasikize kwa makini. Naomba uende uniletee mwanaume ameoa. Mwanaume ameoa. Ene uniletea mwanaume ameoa. Uniletea mwanaume mwenye ameoa. Angalia mahali niko. Uniletea mwanaume mwenye ameoa. Niletee mwanaume ameoa.